Do not fear. Wewe mahali ambapo upo umeogopa kwa mara ngapi? Labda hata wengine tuko saa hii tumeketi hapa, lakini wasiwasi wako nayo, wanaogopa tu mambo yajayo. Wanaweza kuwa wanaogopa kwa ajili ya siku ya kesho. Wanaweza kuwa wanaogopa wajui itakuwaje kule kazini, hawajui itakuwaje siku ya kesho, kwa sababu hujaweza kujipanga. Kwa hivyo kuogopa ni kwa aina nyingi, lakini siku ya leo ni kwamba usiweze kuogopa. Katika maisha yetu ya kila siku sisi tunauoga kama binadamu, kwa sababu mambo ni mengi ambapo yanafanyika, mengine hata hatuyatarajii, lakini tunapatwa na uoga katika maisha. Nataka tuchukue mfano wakati ambapo katika nchi yetu ya Kenya vijana walikuwa wanatekwa nyara. Ukiangalia hizo familia mahali ambapo zilikuwepo, watu walikuwa wamejawana uoga. Kwa sababu gani? Hawajui ya kwamba kama mtoto wao atawarudia wakiwa salama, hawajui ya kwamba itakuwaje. Kwa hivyo familia zikawa zinaishi na uoga, hata itakapotokea ile siku mtoto wao atarudi. Bwana Yesu na atusaidie sana. Hawakuwa wanajua huyu mtoto ndio ameenda. Hatujui ameenda na nani. Hatujui kwamba maisha yake yako hatarini ama vipi. Hatujui ya kwamba amekufa ama bado wako hai. So walikuwa na wasiwasi mwingi sana. Lakini kini cha siku ya leo ni kwamba usiweze kuogopa. Mwambie jirani yako usiogope, na umuulize yeye anaogopa nini, na kujibu asinyamaze, kwa sababu lazima akuwe anaogopa kitu, si ndio? Si lazima akuwe anaogopa kitu. Delvin, wewe unaogopa nini? Delvin, sahi Delvin, waambiwa huyu mrembo wako achotwe na mtu, unaogopa? Anasema ni mambo ya kawaida. Claire, unaogopa nini? Huyu anaogopa duduma yenyewe. Hiyo ni uoga, si ndio? Unaogopa nini ndugu yangu? Huyu anaogopa kila kitu, hata hii drum hauko sure kama utacheza ama uko tu. Bwana na atusaidie sana. Kila mtu ana jambo lile anafanya nini? Anaogopa. Si ni kweli? Si ni sawa? Kwa hivyo historia hii inakuja kutukumbusha ya kwamba tusiweze kuogopa. Mfalme Yehoshafati akiwa katika chumba chake cha ufalme, watu wakatokea kutoka mahali, wakaja wakamwambia ya kwamba mfalme, wewe umeketi mahali hapa na sisi tunavamiwa na wana wa Moabu na wana wa Amoni wanakuja kutupiga. Jambo la kwanza mfalme alifanya ni kweli aliogopa, lakini unaposoma mlango ule wa 20 kuanzia mstari wa kwanza, unaona jinsi ambavyo mfalme alivyoletewa habari na akaweza kuogopa, lakini hakutaka kuonyesha watu ya kwamba aliogopa. Jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba mfalme alipoletewa hiyo habari, yeye hakuwa na haja ya kuambia ya kwamba hao watu waliokaa nao katika chumba, akawaambia ya kwamba nyinyi mnajua tunakuja kupigwa. Yeye mfalme alipoletewa habari, jambo lile ambalo alifanya, aligeuka na akapiga magoti akamwambia Bwana. Haleluya. Mlango ule wa 20 mstari wa 3, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Yeye mfalme ndio katika chumba kile cha ufalme amezungukwa na gazi, amezungukwa na askari, amezungukwa na watu ambao wanamhudumia, lakini habari ndio hii imekuja. Ni kweli yako na watu na wazee ambao wanaendelea kushughulikia ufalme wa Yuda, lakini hakuwa na huo wakati wa kusema wazee njooni ili tukaweza kusemezana juu ya hili. Lakini yeye alielekeza uso wake kwa Bwana, akamtafuta Bwana. Haleluya. Wewe unamtafuta nani? Wakati ambapo unasikia ya kwamba umeogopa, wakati unasikia ya kwamba mambo ni mazito, wewe unamtafuta nani? Ama kazi yako ni kwenda, unaenda unamtafuta yule rafiki yako, unaenda unaanza kuzungumza labda na jirani yako. Wewe unamtafuta nani wakati mazito yanakuja?
kupata. Wana wa Yuda na mfalme ndio wameletewa habari ya kwamba wanakuja kupigwa na wana wa Amoni, na hakukuwa mtu mmoja, lilikuwa ni jeshi kubwa. Wana wa Amoni wote na majeshi yote ya Moabu wote wanakuja kusimama kinyume na Yuda, lakini mfalme ndio huyo ameletewa habari. Yeye akaona hakuna mwingine, Mungu mwenye mamlaka, mwenye uwezo ni yeye. Mimi nitaelekeza macho yangu, na katika hii vita najua Bwana atatuwezesha. Haleluya. Kama Wakristo, wakati mwingine vita ni vingi sana katika maisha yetu. Hatujui tutasimama vipi, hatujui tutaelekea vipi. Lakini wewe wakati ambapo unaletewa, ingelikuwa ni wewe mfalme, labda ungestahimili haya, ungeliogopa ndio, lakini uanze kutafuta majirani waulize, na katika hili mtu akiwa ndani yake, mimi nitaweza kufanya namna gani? Lakini mfalme Yehoshafati alikuwa anajua kunaye mwenye mamlaka, kunaye mwenye uwezo ambaye atatushindania katika hivi vita. Bwana Yehoshafati alikuwa anajua ya kwamba huyu ndiye Mungu aliyetoa babu zake kule nchi ya Misri na akawaleta katika nchi ya Kanaani, kwa sababu alisoma na akajua ya kwamba Mungu aliyekuwa na wana wa Israeli tangia siku zile, huyo ndiye Mungu wetu ambaye tutasimama na yeye, na hakika ataweza kutupigania. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo tunapopatwa na magumu katika maisha yetu, tumkimbilie Bwana, tuelekeze uso wetu kwa Bwana, tuachane na marafiki. Marafiki watatuelekeza ndio, lakini huenda wakatuelekeza na njia ambayo haistahili. Ndio mama yako atakuelekeza, lakini huenda akawa hana hekima kama vile Mungu unavyomuuliza anakuelekeza. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati mwingine tunapokuwa na wasiwasi, tunaposhikwa na uoga, sisi tungependa kuenda na nguvu zetu. Haleluya. Sisi tungependa tunapopatikana na vita, tunapopatwa na maadui, sisi tunapenda kuenda na mwili wetu, tunapenda kuenda kwa nguvu zetu, ya kwamba tunasahau Mungu ndiye mwenye mamlaka. Haleluya. Nataka usikie jinsi mfalme Yehoshafati alisema. Mstari ule wa 6, akasema, e Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu wa mbinguni, tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu, au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako. Haleluya. Huyu ni mfalme ambaye alikuwa anajua Mungu, ambaye alikuwa mcha Mungu. Hakuwa na tashwishi lolote ya kwamba hata kama magumu ndiyo haya. Na mfalme kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, alisimama na akasema na akatoa mbiu ya kwamba wana wote wa Yuda, njooni katika nyumba ya Bwana. Kazi yetu itakuwa ni kufunga na kuomba kwa ajili ya jambo hili. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu yote tunayaelekeza kwa Mungu. Wana wa Amoni hawatakuwa kitu kwetu, au wana wa Moabu hawatakuwa kitu kwetu, kwa sababu tunaye Mungu mwenye uweza na mwenye mamlaka yote. Aliweza kuwatoa Wakanaani na Wahiti katika nchi hii na akatupa nchi hii. Kwa hiyo huyo Mungu ndiye tutakayemtafuta. Haleluya. Tusiende na nguvu zetu. Wana wa Amoni na wana wa Moabu walikuwa ni maadui wa wana wa Yuda, lakini mfalme akaenda kwa nguvu za Bwana. Haleluya. Mara ngapi umeenda kwa nguvu zako? Mara ngapi umeweza kujiamulia kwa nguvu zako bila nguvu za Bwana? Bwana na tusaidie sana. Tunapomtafuta Bwana, hakika anatutafutia wengine wa kusimama nasi. Mfalme alitafuta watu wa kusimama na yeye, na Yuda wote walikuwa wanakaa katika nyumba ya Bwana.
wanakesha na kuomba kwa ajili ya hili jambo. Bwana Yesu na tusaidie sana. Jambo la pili, mfalme alipoelekeza uso wake kwa Mungu, kulikuwa na uhakikisho wa Bwana. Haleluya! Kulikuwa na uhakikisho wa Mungu katikati ya hayo yote. Wakati ule walikuwa katika nyumba ya Bwana. Katikati yao, kati ya wana wa Yuda, kulikuwa na manabii katikati, lakini akachagua nabii mmoja ambaye anaitwa nabii Yaasieli, na neno la Mungu likakuja juu ya nabii yule, akamwambia, nenda kamwambia mfalme na wana wote wa Yuda ya kwamba msiogope wala msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu hizi vita mnavyoviona sio vita vyenu mtapigana, bali ni vita vyangu mimi Bwana nitawapigania. Haleluya! Vita ni vya Bwana. Hauhitaji kupigana. Uhakikisha tunao kutoka kwake Mwenyezi Mungu ya kwamba tunahitaji la kupigana sisi wenyewe. Hatuhitaji kwenda mahali pale na nguvu zetu. Kazi yetu ni kuelekeza uso wake kwa Bwana. Kazi yetu ni kumwambia Bwana. Kazi yetu ni kukesha na kuomba, naye ako na uhakikisho juu ya maisha yetu. Hizi vita ambavyo tunaziona, hatuna haja ya kuogopa tena. Hatuna haja ya kuona wasiwasi, kwa maana vita ni vyake. Kwa maana tutahitaji kwenda na nguvu zetu. Atatupigania siku zote. Atasimama mbele yetu na maadui wote wataweza kupigwa. Haleluya! Huyo Mungu wetu, Mungu wa namna gani? Mungu mwenye upendo, anatupenda hivi. Lakini sisi vita vinavyotupata, tunaenda pale na nguvu zetu, ili hali Mungu ametuambia, haina haja mwanangu kwenda kupigana, mimi mwenyewe nitakupigania. Haleluya! Bwana anajua yale ambayo unayapitia. Bwana anajua hizo vita ambazo unazipitia. Bwana anajua huo uoga unaosikia ndani ya moyo wako. Mungu anaelewa vizuri sana lile jambo ambalo unapitia. Haina haja ya kupigana mwenyewe. Kazi yako ni kupiga magoti, kukesha na kuomba, kwa sababu kuna uhakikisho ya kwamba haina haja uende peke yako. Haina haja ukapigane. Atatuma mbele malaika, watakupigania siku zote. Bwana Yesu na tusaidie sana. Hili jambo ama haya maneno si mageni katika Biblia, ya kwamba Mungu anasema tusiogope wala tusiweze kufadhaika. Mfalme akaambiwa ya kwamba usiogope, usifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu bali ni za Mungu. Na akawapa maagizo, kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkaone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Haleluya! Hawatahitaji. Kazi yao tu ilikuwa ni kujipanga, kusimama tu na wajipange wakaone wokovu wa Bwana. Maneno haya tunayapata katika kitabu cha Kutoka. Wakati Musa na wana wa Israeli walifika katika bahari ile ya Shamu, na wakawa wanazungumza na wakawa wanalia na kumnung'unikia Musa, lakini Bwana akaleta tena uhakikisho, akawaambia ya kwamba simameni tu mkaone wokovu wa Bwana. Maandiko na historia ile inajirudia katika hii historia ya mfalme Yehoshafati na wana wa Yuda walipokabiliwa na wana wa Amoni na jeshi kubwa la wana wa Moabu. Lakini Bwana anawaambia tu, kazi yenu ni kusimama na kujipanga. Bwana Yesu na asifiwe. Hauna haja ya kwenda kupigana. Simama tu kaone wokovu wa Bwana. Wasiwasi wako weka kando, mwambie Bwana, niko hapa. Mimi nimejaa tu uoga, lakini Bwana najua utanipigania, sababu umesema hizi vita sio vyangu bali wewe utanipigania.
Kazi yangu ni kusimama na kujipanga nikaone wokovu wa Bwana, na sio kusimama tu. Walikuwa wanasimama wakiwa katika maombi, walikuwa wanasimama wakijua ya kwamba tunamtegemea huyu Mungu ambaye uwezo na mamlaka ni zake, kwa sababu ana uwezo wa kutuokoa na hao watu. Bwana Yesu na asifiwe. Shetani anaweza tuletea mambo mengi. Anaweza akatuletea magonjwa mpaka tukaogopa. Anaweza akatuletea ukosaji wa amani katika maisha yetu, lakini tuna uhakikisho wa Bwana katika maisha. Ushindi wetu utapatikana ikiwa tutatii neno la Bwana, ikiwa tutasimama tu kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Mwishowe katika hiyo historia unapoendelea kusoma mstari wa 16 hadi 23, Mungu anaweza akabadilisha hali. Haleluya. Utakapoelekeza uso wake kwa Bwana, utakapomtafuta Bwana, naye akakupe uhakikisho wake, hakika kuna mambo ambayo yanaweza badilika. Kuna hali ambayo unapitia inaweza ikabadilika. Haleluya. Mfalme Yehoshafati akawaambia watu wa Yuda ya kwamba jambo ambalo watakalolifanya ni kuamini tu. Haleluya. Wameletewa habari, msiogope, msifadhaike. Naye mfalme anawaambia amini tu. Faith. Bwana Yesu na asifiwe. Kuamini tu. Kazi yao ilikuwa tu ni kuamini katika ile neno ya kwamba tusiogope na tusifadhaike, tukasimame, tukajipange, tuone wokovu wa Bwana. Kazi yao ilikuwa ni kuamini. Haleluya. Mfalme Yehoshafati akajua ya kwamba kuna mambo mengine ambayo si ya mchezo. Akajua ya kwamba mimi nikienda hivi vita sitapigana. Akajua ya kwamba jambo moja, nitachukua huyu bwana, nitamuweka mahali hapo. Akasema ya kwamba nitachukua na huyu dada, nitamuweka mahali hapo. Akasema ya kwamba nitachukua na huyu dada, nitamuweka mahali pale. Akasema katika hizi vita si kazi yao ni kufanya tu jambo moja ambalo mfalme alijua hii ndio siri ya kushinda vita. Akawaambia ya kwamba mimi nataka mkafanye jambo hili. Kazi yenu mtatoka mbele yetu siku ya kesho, na kazi yenu itakuwa ni kuimba na kusifu Mwenyezi Mungu. Haleluya. Alikuwa anajua kuna siri katika kuimba. Bwana Yesu na asifiwe. Alikuwa anajua tutakapoimba tu, uwezo na uwepo wa Mungu utashuka juu yetu, na hivyo ndivyo Bwana atakavyotupigania. Kazi ya hawa watu ilikuwa ni kusema ya kwamba tumshukuru Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. Na hawa watu na kundi hili la mfalme walipokuwa wakitambulia mbele wakisema mshukuruni Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele, hakika Bwana atabadilisha hali. Wale ambao wana wa Amoni na wana wa Moabu walikuwa wanakuja kwa ajili ya wana wa Yuda, hawakuweza hata kuwafikia, lakini wakaanzana kule kule katika mlima Seiri. Wana wa Amoni wakaanza wana wa mlima Seiri, na wale wa Moabu wakaanzana, na wote wakageukiana, hali ikabadilika. Walikuwa wanajua wanaenda vita kwa ajili ya wana wa Yuda, lakini haikukuwa vile tena. Vita viligeuka vikawa vya wao kwa wao. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana anaweza akabadilisha hizo vita unazoona, akawachagua kazi yao tu ni mshukuruni Bwana kwa sababu fadhili zako ni za milele. Historia hii inajirudia. Unakumbuka kule Yeriko, Yoshua na wana wa Israeli, kazi yao ilikuwa kuzunguka Yeriko, ukuta wa Yeriko, jangwa. Wakatembea katika jangwa. Kazi yao ilikuwa kuona ukuu wa Bwana katika maisha yao, kwa sababu hao watu walipigana wao kwa wao. Walikuwa tu wanawapita wakienda katika jangwa, walikuwa wanawaruka tu wakiwa wamelala pale, kwa sababu wamepigana na hali
Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Sijui umekaa katika hali ya uoga wako kwa siku ngapi. Sijui umekaa katika hiyo hali ambayo umekaa kwa muda gani. Nafasi ni yako. Elekeza uso wako kwake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Nataka niwaalike praise and worship. Watupe